Wakazi wa eneo la Waruku eneo bunge la Dagoretti North hapa Nairobi umeandamana kwa siku ya tatu mfululizo kulalamikia hali mbaya ya barabara katika eneo hilo ambayo wanasema imesababisha kero ya vumbi na uharibifu wa magari. Wakazi hao waliojawa hamaki waliweka vizuizi kwenye barabara hiyo na kuwasha moto wakimtaka gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja pamoja na mbunge wa eneo hilo Beatrice Elachi kuingilia kati na kutimiza ahadi walizotoa kukarabati barabara hiyo. Tunaumia sana na hii barabara. Hii barabara mimi tangu nikuwe mtoi nimekaa huku sana. Imeishi tu kukua tu hivyo. Yaani ma MCA na magavana wanakujanga tu wanaongea dakika mbili wanatuchocha, raia inakula do. Ma MCA wanahepa hii barabara imekaa hivyo. Alai ndio huyo tena amekuja sasa amedanganya watu. Tunaona hii barabara tu ni ya juzi imekuja imewekwa lami lakini yetu imefanya nini? Bado imekaa na tuna grow ikiwa tu hivyo bado. Walikuja hapa waka launch barabara. Na tulikuwa tumefurahia sana. Hii wakaanza, wanaanza nikai inajengwa 1 week, inatengenezwa 1 week, wanaacha. So tukafurahia. Wakakuja wakaeka katapila pale ikaishi almost a month. Hakuna kitu ili happen. Wanapotea, wanarudi, so hatuelewi. Mungu niko na salon hapa. Hata ukitengeneza customer anasema, ai huku kweni kuna vumbi, kila siku ni vumbi. Kitengeneza client anapika kelele, anasema huku simutengenezo ya barabara. Now the rains have started. You can imagine how much water. I wish yesterday I took a clip so that you can see how much water is draining into this compound and downstream. Then this road after tarmacking about 1 week ago, there are manholes at the middle of the road. These manholes are the sewage. When they were doing it, they broke them. They never replaced them.